Fungua na mtu. Eh? Fungua hapo kwa. Sema mtu si ndio? Na huko juu hamna mtu. Hamna mtu. Hamna. Busu alikwambia kitu. Hii michezo. Na michezo hii anachochezeshea ni mjomba. Yaani amini hilo kwamba mjomba ndio anafanya michezo hii. Okay. Sasa nimepata wazo. Tuendeni kwa Famonga. Kwa Famonga? Ndio, kwa Famonga. Tuende tukapumzike. Tutapata akili mpya. Ingia kwenye gari. Karibu ndani bwana, karibu. Sawa, hebu nani? Famonga. Subiri mdogo wangu, ama tuongee jambo moja. Ndio tunafanyaje? Tutaongea hapa nje na kati kuna ndani bwana, karibuni ndani tukae tuongee. No, tukishakubaliana tutaingia ndani. Hivyo unaona sura za shemeji yako iko sawa? Hii mpya hii. Sasa si ndio tukae ndani tuongee, mnywe maji mpoe then tuongee. Hapana, kuna shida kidogo ndugu yangu. Naomba tuongee chemba then baada hapo tuingie ndani tu. Sasa kama ushaingia hapa, unashindwa nini kumalizia ndani tukae tuongee? Mbona unaniogopesha jamani? Hivyo si unamjua huyo? Kwa ucheshi wake. Bwana mdogo. Milima ndio haikutani. Unaona tumekutana eh? Unajua kuna kitu kimoja nilikuwa sijaki. Unajua mimi nilizoea kwamba matajiri wote Tanzania lazima wawe na uwalaza. Ndio maana ulivyokuja getini bwana nikakuzingua, nisamee bwana, kumbe ni tajiri bwana. Una makeke sana. Unafikiri mchachari tu. Ni chizi. Sasa huyu tusimpe muda. Ukimpa muda mrefu hapa, ataongea na vitu ambavyo havipo, afu atasahau kwamba kuna jambo gani limetuleta hapa. Kuwa makini, kazi zina mwisho. Okay. Anataka kunirusha kwata huyu. Achana naye huyo. Naomba tuongee kidogo. Lakini hii mbona ni wivi vizuri? Kwani tusiingie ndani? Ndio mdogo wangu. Naomba tuongee kidogo kama dakika 3 afu baadaye. Hapana bwana, mkiingia kwanza ndani. So, Famonga, Famonga. Kuna mambo makubwa sana wewe. Toko kama wanaume kwanza. Ndio usije ukatia aibu kwenye nyumba za watu za kitajiri. Wewe hapo ndo utatia aibu. Maana uchelewe wewe. Eh. Madam alo umechoka. Sule imekushuka. Ndio mbona ni forma zingaombwe. Mdogo wangu Famonga. Mimi binafsi kakaako nashindwa hata nianze wapi. Kwa shida ambazo zimenikuta. Sijui hata nifanyeje labda. Najua Samofu, mimi nikwambia ukweli. Lazima wewe ndugu yangu tumekuwa saizi watu wazima. Najua wewe bado hujafanikiwa, utanilipa tu lile deni. Kwa nini unakuwa unachanganyikiwa? Kwa hiyo hata kama umekwama tena, eh? Sio mpaka unijie na familia kama vile ndo nikuamini kama bwana huyu amekwama na deni hajanilipa. Najua tarehe uliopanga zimepita mara 4. Hilo sijali. Mimi najua uwezo wa kunidhulumu moja kwa moja huna. Ila umekwama kweli. Kwa hiyo ondoa shaka. Wewe ulikuwa unapaswa kuongea na mimi kwenye simu tu. Tukamaliza. Singefanya transaction. Mimi nakuamini ndugu yangu, kwani haya tangu ulivyoahidi ile nilivyoona umerudia ahadi hazitimii. Nimekusumbua tena? Nimekuja pale. Tena kuna siku nimekuja surprise kusalimia yule ndo kijana wako askari akanisumbua, akajua akajua umempanga labda yule kwa ajili ya deni. Famonga. Sikiliza bwana. Wewe ulikuwa. Ngoja. No, sababu hivi unajidhalilisha wewe na familia hivi. Sasa kweli mimi ndo nikupa hela mbele yao. Mbali sana. Sawa. Uko mbali sana Famonga. Naomba nisikilize Famonga. Mimi nikuja hapa sio shida za hela. Sio shida za nini ndugu yangu. Mimi na shida binafsi. Mbona nina shida binafsi ya familia yangu? Shida gani umekufanya mpaka uje na familia ile? Okay, naomba nisikilize ndugu yangu. Mimi siku mbili tatu za nyuma nilimepokea mgeni pale nyumbani kwangu. Ambaye huyo mgeni mimi ni mkwe wangu. Yaani yule mke wangu, mjomba wake ambaye amemlea. Baada mamake kufariki tu, yeye ndo akamchukua akawa anamlea. Sasa yule mgeni yupo pale nyumbani. Lakini kuna mambo ambayo yanayoendelea kusema kweli binafsi yamenishinda.
Ndio maana mpaka nikaja kukimbilia kwako hapa. Nyumbani kwangu hapa kaliki. Nyumbani kwako. Na familia yako hapa kaliki. Yeah. Kisa safi. Huyu babangu mkwe amekuja na agano lake. Amekuja ana mambo ya kimazigaombwe kwenye nyumba yangu. Amekuja ana mambo ya kichawi kwenye nyumba yangu. Unajua unaweza usinielewe na ukaona kama unanicheka kama nionekana kama nimechanganyikiwa, si ndio? Ninachokiongea na kimaanisha. Bala sabofi. Kwa hiyo ushaanza kunitoa akili. Unasikia? Kwa hiyo na ile familia yako kweli ndo hilo ni wazo lako ama ni familia mmekaa kabisa mmeona sasa hapa kaliki kweli kiasi cha kwamba kutoka unaikimbia nyumba kwa mambo haya haya mazingaombo hizo si nikusadikika. Haya si ndo mambo yale ya Tanga unapiga kifuu kinaongea. Mara siyo babu ukimnyima lift gari ile. Acha Samofi uko tulishatoka rafiki yangu. Ina maana famonga unataka kuamini uchawi, si ndio? Aba uchawi uko unataka kuamini, si ndio? Ndugu yangu, unatakwa ukiwa na imani ukamwamini Mwenyezi Mungu. Hakuna mambo kama hayo na kitabu chake akijaacha kitu na baadhi ya mambo ametafsiriwa kwenye hadithi. Wewe si ni Muislamu safi na ni mzigua mzuri tu. Sasa wewe wa kukimbia nyumba unasema kuna mazingaombwe hapa Dar es Salaam, mazingaombwe. Kwa hiyo sijawahi kuona. Kwa hiyo na kuniambia kwamba wewe huamini haya mambo kama wangehamisha hela benki kama hao wachawi wapo na mambo yapo. Wangehangaika kuhamisha hela benki soko. Achana na mambo ya kipuzi, mambo ya kinga. Shiriki kwenye mapambano yako zaidi ya miaka kadhaa. Na najua kabisa nyinyi wanasiasa njia gani ambazo zopitia wewe. Temeke unavyoiona ile pale wewe umeishika. Umeishika kawaida tu kwa ndani yako. Napendwa. Kwenda zako. Siasa ni jinsi unavyoishi. Famonga mchaguzi wa mwisho umepiga nazi viroba vitatu kwa macho yangu mimi. Acha hizo bwana. Hebu tuingie kwenye point. Hebu tuingie. Tushimiane bwana. Mimi na mambo hayo tofauti. Hata kwa kuigiza kwa kwake. Mimi napendwa siasa ni jinsi unavyoishi wewe mwenyewe na hao wanaokuzunguka wajumbe. Kwani wangapi naenda na maela na wanashindwa kupata kura kwenye uchaguzi. Ni mimi jinsi ninavyoishi, ni maisha yangu ya siasa. Okay. Mimi ukitaka kuniua nikate jina. Lakini usinirudishe kwa wajumbe. Okay, sawa. Basi mimi naomba unisaidie katika hili. Kubwa nilokuja nalo kwamba naomba unipatie hifadhi. Mimi nyumbani kwangu kule, acha walale mbwa, acha walale paka. Mimi nije kukaa hapa kwa siku mbili tatu. Wakati huo naweza kutafuta mtu aiza shekhe ambaye anaweza kukemea yale mapepo na kitu gani nyumba yangu iwe safi. Na kikubwa zaidi kwamba mimi najichekesha chekesha tu, lakini ile nyumba nimejenga sikuwa na kinga yoyote ndugu yangu. Kwa hiyo ni rahisi wachawi kuniattack mimi. Sawa. Sio umeelewa vizuri ndugu yangu? Uko serious kwenye hili? Pamonga. Sasa anyway, Mungu wangu. Samofi. Kinga ni Mwenyezi Mungu. Haya sasa unakuja na familia yako yote. Hapa tunaishi na ile ni familia kubwa. Ila kama ili jambo liko serious kweli kiasi cha hii nitaiandikia kitabu hii mpya hii. Mimi nikwambie kitu. Na nyumba utachagua mwenyewe. Kuna kijana kule nilimweka nyumba isikae peke yake. Acha nimpigie simu kisha nione kama nione nitamhamisha pale kwa vile uko na askari wako wewe utaweza ukakaa pale ukafanya maisha yako. Lakini nakusisitiza kumwamini Mwenyezi Mungu. Ndio kinga. Na ndio unajikinga kwake kwa kila shari. Na wanao wanaopulizia vifundoni unaowasema. Nikombe jambo moja. Ndio. Kama kule mlinzi yupo, naomba wachanganyike na kwangu mimi ili niweze kulindwa na watu wawili. Na nataka nyumba kidogo ina watu wengi tuchangamke kidogo. Wewe mwishoni sasa utataka jeiwi waje pale. Yaani hadi mgambo. Famonga, ninachokiongea unajua kunielewa baadaye. Mama yangu mimi siamini mambo hayo. Mlete aje kuishi kwangu. Huyo sasa uwe baba mko wako, mlete kwangu. Naamini mambo hayo fresh. Nitamnyosha mimi katika Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu. Mimi naamini Mungu shekhe. Atajwe. Kinga ni yeye popote alipo. Atajwa na nini bwana? Yeye ni nani? Ni nani yeye? Pamonga. Mlete hapa. Unaona mlima mkubwa na wenda roho yangu. Ema roho yangu. Jamani. Ni swali limekuwa serious sana. Ah.
Poleni jamani. Mimi naahidi litaisha. Ili mradi huyu kijana nimempigia simu muda sio mrefu atafika hapa. Atawapeleka kwenye makazi mtatulia wakati tunadiscuss tunalimaliza ili jambo. Msiwe na wasiwasi. Ondoeni shaka. Okay, maana sawa. Mimi mwenyewe nitakuwa pamoja na nyinyi. Wala ina shida. Sawa? Kuna picha moja linaitwa Ideta Sterling na Joko. Yule bwana tunaweza tukamfungia mlango. Aha. Joko kwa ujuli anapita chini ya mlango. Ustazi. Ustazi. Haya, kulikoni? Ustazi gani? Nyie mnamjua huyo? Ustazi ni wewe? Ustazi huo au kisa mmeona ikanzu? Hapana. Huyu tumetoka muda simlifu kwake. Yaani huyo baba yetu mkwe kwamba huyu ndio tumempelekea katusaidie ile shida. Lakini kama amechochea moto, amemchokoza bea. Mimi labda niseme tu bosi wangu, samahani yote kwa yote. Maana naweza nikasema kama ni msiba basi uji ni mwingi sema vikombe vichache. Wewe kijiko, au hichi kilemba chako ndo kinakupa udaruwesho unajikuta kweli yani wewe upo katika kundi hilo. Njaa nayo ndio inachangia bwana. Kwa nini unawadanganya? Njaa wewe unakula, eh? Unakaa bure. Nakulipa mshahara. Mifugo yangu unachinja na wewe ndio baba mwenye nyumba pale una relax. Sasa siku moja siku gasi. Ah, leo unafanya utapeli unaenda kuachukua kundi la watu. Ah, utakuja kueleza nini wewe? Ah, umemtibia umefikia wapi? Ah, matibabu yako yameisha wapi juu ya mgonjwa? Ndugu wangu famonga. Huyu kijana anaonekana kabisa yuko serious. Tena ana account Instagram ameandika kijiko kiboko ya wachawi. Si ndio wewe? Wewe si ndio kijiko kiboko ya wachawi? Hii si account yako hii. Na namba nimepata hapa. Ah, wewe una kiboko gani wa wachawi wewe? Tangulini. Yote kwa yote ni njaa tu bosi. Njaa unakula unalala bure. Kwanza wewe sio mlinzi, wewe ni yani pale ni mkazi. Ni kama babu mwenye nyumba unalinda ndani, si unakaa kila kitu kipo ndani. Eh? Kwa nini unakuwa na tamaa za kusubiri? Yule baba ambaye mpeleka wapi? Mimi labda niseme tu kiukweli yani mlivotoka pale yule bwana alinishika mguu kilichofuata pale nilichezea kichapo kwa mwakinyo mwenyaka. Wewe kinga yako ndogo alafu unachokoza watu unashida gani lakini kweli umeshindwa kutafuta njia nyingine za kupata pesa ya kula bwana humlipi huyu nakwambiaje kila kitu anapata analala mshahara chakula hana stress yoyote na mpaka mifugo yangu anachinja hivyo unjio kama umpoteza muda wangu mwingi sana wewe huyu niacheni kwanza nina kesi naye ndio wewe wapeleke wapishe mule ndani wewe utalala chumba cha nje wakakae pale alafu mpaka na mimi nitakapokuja tutakuwa tuna huko aliko kwa wewe eh ndio hapo kwangu ndio mabosi zangu kama tunarudi tena kule mimi naombeni tu nauli nirudi tu zangu nyumbani. Hapana, sitoacha. Yaani hapo iwekane vizuri. Sio huyo tu kwa sababu hata mimi mwenyewe senda, yaani hapo nimekupiga kishambaa hapo. Yaani mimi mwenyewe pia sitaweza kwa sababu gani unajua mimi kwa to hapo bagala tu bwana. Ukinipa shilingi 1000 tu nafika. Wewe askari gani wewe unaogopa mazingaombwe? Mume wangu katika watu ambao hawastahili kuondoka. Huyu anachangia mjomba wangu mimi kuongeza mazingaombwe mlendani. Huyu anachangia. Huyu asitoke huyu. Sikia mgosi nikwambie. Kwenye hii shughuli wewe ninaoza, ni wa mwisho kufa. Kama kwenye Titanic, sawa? Yaani utaki kuondoka hapa. Sawa, tumelikologa sote, tunalinywa sote. Sio umeelewa? Haya. Ustazi. Kiboko. Na ukiboko yote huyu ni kijana wangu wa pale tu bwana. Nenda kwenye gari. Sawa, na wanasema siku zote umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Timu nzima tuwepo pamoja pale. Misemo tu una kazi ya misemo una lolote. Wakati wao wanakwenda kwenye gari naomba niingie kwenye main point. Bado siko vizuri. Sio bado siko vizuri. Na hilo ndio niloliwaza mara ya kwanza. Uliona eh? Lakini sasa hili limekuja baada ya hii. Anyway, kwa vile unaanza maisha mapya na unaenda kujipanga panga. Mimi acha nikuwezeshe kidogo ili kusudi. Dawao sijali hizi fedha mali tunaziacha wala nani. Najua hata ukipata kitabu tu hapo utaanza nayo.